Ni siku ya kwanza tu ya mchezo kuhusu dimba la gavana. Pengine inavutia wewe kuwa hapa kesho na kesho kutwa? Kabisa, inavutia kabisa. Ni kombe ambalo limeonekana kutia fora dimba la gavana kiasi kwamba ninaye mchezaji Harambee Stars Captain Musa Ocheno. Karibu. Nafika kwanza kwa Wakenya wote ambao pia kuna wengine wangezataka kuapa Kakamega na wako fika. Nafikiri kiangalia Governor's Football Cup ni competition ambao imetaka kupatia vijana motisha, na kwa governor Mwenyezi Mungu ampatie idea mingi sana za kuleta competition kama hizi. Tunaangazia kuweza kuwa na teams ambazo tutazisupport kama county. Mheshimiwa governor anaangazia kuona kwamba tuna teams ambazo zitakuwa supported at county level. Kile ambacho tunakitaka ni michezo pia isiwe tu ya kujifurahisha kama wana Kakamega. Uwanja wa sports complex huu mashabiki wamekuja kiasi cha haja. Na pengine ndugu, wewe shabiki umekuja kwa ajili ya timu gani? Mimi nimekuja kwa ajili ya Lubino Rangers. Alafu kabisa sana vijana tumefurahia ukiona tumechukua muda wetu tuko hapa. Hatujihusishi na maneno ya mbalimbali mbaya mbaya. Ili wazo pengine limelete watu pamoja kaunti nzima. Hizi ni wadi zaidi ya 60. Unasemaje kuhusu gavana kulete mchezo ambao umelete pamoja wana Kakamega? Hakika tumefurahia. Tumefurahia kwa gavana kutuleta pamoja. Na iwapo ataendelea hivi, sisi tutamuunga mkono. Hakika 2027 tuko pia pamoja naye. Ndicho kinachomkuta Ngwena na Ngoshwe siku ya kwanza makala ya dimba la gavana ikifutika. Zaidi ya jumla timu 16 zikiwa zimekwisha kukata tiketi kuendelea, huku 16 zimefungasha wanavyosema mrife ukipigwa yuran. Ali Makame, mwalimu wa dunia.